Mapito ya kale yako wapi? Upendo ule wa kwanza umetoweka. Watu hawaoni wana papasa papasa tu. Giza limetanda kote kote. Tafuta uso wa Mungu. Rejea zizini mwake Bwana. Mapito ya kale yako wapi? Upendo ule wa kwanza umetoweka. Watu hawaoni wana papasa papasa tu. Giza limetanda kote kote. Tafuta uso wa Mungu. Rejea zizini mwake Bwana. Mapito waliopitia wazee wa kale. Mungu akiwaongoza safarini. Enoka, Musa, Ibrahimu, baba wa imani. Walisafiri wakiwa na tumaini. Tafuta mapito ya zamani. Urejee utembee na Mungu. Mwisho utakaribishwa kutawala na Yesu. Enzini mapito waliopitia wazee wa kale. Wakiwaongoza safarini. Enoka, Musa, Ibrahimu, baba wa imani. Walisafiri wakiwa na tumaini. Tafuta mapito ya zamani. Urejee utembee na Mungu. Mwisho utakaribishwa kutawala na Yesu. Enzini mamene kwenye njia kutafuta. Ulize njia mapito ya zamani. Iwape njia waliopita. Mkaende katika njia hiyo. Mtajipatia raha katika nafsi zenu. Mamene kwenye njia kutafuta. Ulize njia mapito ya zamani. Iwape njia waliopita. Mkaende katika njia hiyo. Mtajipatia raha katika nafsi zenu. Mapito waliopitia wazee wa kale. Mungu akiwaongoza safarini. Enoka, Musa, Ibrahimu, baba wa imani. Walisafiri wakiwa na tumaini. Tafuta mapito ya zamani. Urejee utembee na Mungu. Mwisho utakaribishwa kutawala na Yesu. Enzini mapito waliopitia wazee wa kale. Mungu akiwaongoza safarini. Enoka, Musa, Ibrahimu, baba wa imani. Walisafiri wakiwa na tumaini. Tafuta mapito ya zamani. Urejee utembee na Mungu. Mwisho utakaribishwa kutawala na Yesu. Enzini mapito waliopitia wazee wa kale. Mungu akiwaongoza safarini. Enoka, Musa, Ibrahimu, baba wa imani. Walisafiri wakiwa na tumaini. Tafuta mapito ya zamani. Urejee utembee na Mungu. Mwisho utakaribishwa kutawala na Yesu. Enzini mapito waliopitia wazee wa kale. Mungu akiwaongoza safarini. Enoka, Musa, Ibrahimu, baba wa imani. Walisafiri wakiwa na tumaini. Tafuta mapito ya zamani. Urejee utembee na Mungu. Mwisho utakaribishwa kutawala na Yesu.